Namvera Molongo. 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 Alipe. Amen. Amina. Sauti kidogo alipe. Amen. Namshukuru Mulungu jomo, namshukuru Mulungu jomo. Daima hambira kwenu kwamba zera ushuhuda kwambira mimi bore nataseka miaka mingi wore sinya. Aya, nikija kaizareka ni sariri. Pastor kidati ni foyera. Bro za bro barabara nipendane kikutana next wakwa. Ndokutana next wakwa ngwaza onda takwendani ka. Ah. Be aya hema hema rakuri aku nena kuna aku na fokus semean aya kibirangira teso tena nyumba ah na mebada haho kunyateko nanya nanya sena alipe amen alipe amen babu machache bichani utani